Yes, bwana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media kituo chako bora. Just tuelezee update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Bao Regist Andrew. Mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tukalae sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bao Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo nitaka kumegelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Harmonize bwana ambaye ni CEO wa Konde Music World bana kuingilia kati ugomvi kati ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na mzee mzima Vunja Bei ambao ameuanzisha bwana mkubwa Mwijaku. Hii ni kutokana na siku ya jana bwana Mwijaku kuzungumza kwenye moja ya post ambazo amepost kupitia ukurasa wake Instagram kumchana makavu mzee mzima Diamond kutokana na kauli ambayo alizungumza Diamond kusema kwamba ndoto ambayo amekuwa akiwaza muda mrefu ni kuwa tajiri namba moja duniani. Sasa Mwijaku bwana aliingilia kati hilo swala na kumwambia Diamond ya kwamba hebu tuondolee upumbavu wako bwana, hapa Tanzania tu umemshindwa mzee mzima Vunja Bei, haumfikia hata 40% pesa alizokuwa nazo mzee mzima Vunja Bei ndio utamweza Elon Musk ambaye hivi sasa ndio tajiri wa kwanza duniani, kwa kwamba umpite yeye ili uweze kuwa wewe tajiri namba moja duniani. Kwa nini? Kwamba Diamond umejawa na kelele, pesa zako nyingi ambazo umekuwa ukizipata kwanza zimekuwa sio halali, kwa kwamba kuna mtu ambaye amekuwa akizisimamia hizo pesa zako, na vile vile baadhi ya vitu ambavyo umekuwa ukivimiliki bana, umekuwa ukivimiliki kutokuwa na jina lako, kwa kwamba vitu vyote ambavyo vina umiliki vya kwako havina jina lako. Lakini mzee mzima Vunja Bei bwana kila anachokimiliki kina jina lako. Very shida kwamba Vunja Bei zile pesa zoko nazo, ule utajiri alikuwa nao ni wako yeye mwenyewe, lakini wewe utajiri wako umejawa na kelele na wala sio wa kwako. Ni kauli ambayo alizungumza mzee mzima Mwijaku bwana kumchana makavu bwana kwa Diamond kwa kile ambacho amekizungumza. Lakini pia ikumbuke tu kwamba Diamond na Mwijaku bwana uilaba bwana ni chui na paka, kwa sababu hakuna mafanikio ambayo yanaonekana kwa bwana kwa Diamond alafu akayafurahia mzee mzima Mwijaku. Ndio bwana kila siku Mwijaku kila anachokizungumza bwana kwa Diamond lazima akiingilie kati. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa jamii baada ya mzee mzima Mwijaku bwana kumchana makavu bwana kwa Diamond kwa hiyo ambacho alikizungumza. Sasa Diamond bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana upande wa Insta story siku ya jana ilionekana kwamba alimjibu bwana kwa Mwijaku kumwambia kwamba kwanza usikubali kuatishwa tamaa kwa kile ambacho unaamini kwamba kitawezekana. Hao wote ambao unaona hivi sasa wamepata utajiri, wanapata majina makubwa sana, walikuwa na mawazo kama haya ambayo nilikuwa nayo mimi. Kwa hiyo dhahirishe kwamba namba moja, usikubali kukatishwa tamaa kwa kile ambacho umekuwa ukifanya, amini katika Mungu inawezekana. Namba mbili, unaamini kwamba kuna tajiri ambaye ananishinda mimi. Kwa ninachokiomba kwamba tafuta sehemu niletee huyo tajiri wako, tuanze kushindana kwa kwamba kwa vitu ambavyo anamiliki, lakini pia tuanze kushindana benki pesa ambazo tunamiliki ili iwe fundisho kwa watu wengine. Hilo ni jibu ambalo alimjibu bwana mkubwa Mwijaku mzee mzima Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram. Jweke ambacho alikizungumza bwana mkubwa Mwijaku kuonesha kama dharau hivi kwa bwana mkubwa Diamond ambaye ni CEO wa Wasafi. Sasa baada ya kuzungumza hayo bwana, tuliona bwana mkubwa Vunja Bei ambaye ni mmiliki wa makampuni yote ya nguo ambayo yanasimama kwa jina la Fred Vunja Bei bwana aliingilia kati ile swala na kumchana makavu mzee mzima Mwijaku kusema kwamba Mwijaku, naomba unikome, usinihusishe katika masuala ambayo mimi yasiyonihusu, kwa sababu muda mrefu sana nimekuwa nikikuonya juu ya yale ambayo umekuwa ukinihusisha, na vile vile umekuwa ukihusisha kampuni yetu ya Vunja Bei kuichusha brand kwa kila ambacho umekuwa ukifanya. Ni kwamba mimi na wewe tulishamalizana, kwa ninachokiomba ustop hiki ambacho umekuwa ukifanya, otherwise nitakushtaki kama nilivyokushtaki mara ya kwanza, na kumbuka kwamba uliniomba msamaha juu ya kile ambacho nilikushtaki. Dhalishele kwamba ninachokiomba usinihusishe juu ya huo upumbavu wenu ambao wewe na huyo mwenzio. Ni kule ambapo alizungumza bwana mkubwa Vunja Bei kumchana makavu ndugu yetu Mwijaku juu hiki ambacho nimekizungumza. Sasa baada ya hiyo post ambayo aliposti bwana mkubwa Vunja Bei kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, baadhi ya mashabiki walizungumza mengi sana kusema kwamba huenda Vunja Bei anamogopa Diamond kwa kile ambacho alikizungumza bwana mkubwa Mwijaku, lakini wengine walizungumza kusema kwamba huenda ikawa labda mzee mzima Mwijaku bwana alitumia bwana mkubwa Diamond lengo na nia kumtikisa bwana mkubwa hapa namzungumzia Fred Vunja Bei, kwa sababu pindi fulani hivi tuliona Fred Vunja Bei na mzee mzima Diamond kama vile hawakuwa na maelewano mazuri hivi. Kwa hiyo huenda Diamond alimtumia bwana mkubwa Mwijaku aweze kulizungumza hilo ili waweze kumtingisha bwana mkubwa Vunja Bei, na ndio hiki ambacho kimeonekana. Kwa hiyo wengi walizungumza kusema kwamba Fred Vunja Bei bwana hamwezi kipesa bwana mkubwa Diamond, na ndio maana amemuogopa, kwa sababu pesa bwana huwa hazijifichi. Ndipo kama ingekuwa ni kweli mzee mzima Fred Vunja Bei ana pesa za kumzidi bwana mkubwa Diamond, ndio angeweza kupita na huu pepo waweze kushindana bwana mkubwa Diamond, tuone nani mkubwa kipesa kati ya Diamond na bwana mkubwa Fred Vunja Bei. Lakini kwa hivi sasa bwana tunaamini kwamba Diamond ndio ana pesa kumzidi Fred Vunja Bei, lakini ile ndoto ambayo ameiwaza bwana mkubwa Diamond huenda ikatimia, sababu Diamond hivi sasa bwana anajeulia pesa. Ni kauli ambazo kiukweli amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya ambacho kinaendelea kwa mdogo jamii. Lakini baadhi ya mashabiki kama vile wameki clash na kusema kwamba mtu yote mwenye pesa bwana hawezi kujitamba kwa mdogo jamii. Hebu angalia
kumwangalia mzee mzima Mo Dewji, ushe kumsikia Mo Dewji hata siku moja akijitamba kwa mitoko jamii kwamba ana pesa, lakini pia ulishe kumsikia mzee mzima Baresa akijitamba kwa mitoko jamii kusema kwamba yeye ana pesa kama bwana mkubwa Diamond, kwa dhali shile kwamba Diamond ana pesa ila pesa zake zimejawa na kelele tu, na ndio maana Fred Vunjabei hataki wa utoto kuanza kushindana na pesa. Lakini ukweli ni kwamba Diamond na Fred Vunjabei, Fred Vunjabei ana pesa kumzidi bwana mkubwa Diamond, kwa sababu kuna vingi ambavyo anamiliki mzee mzima Fred Vunjabei tunaviona, na kiukweli vinamuingiza pesa nyingi sana. Lakini kwa upande wa Diamond hatukwahi kuona kampuni yoyote ambayo anamiliki Diamond zaidi ya hii Wasafi, na vile vile hatukwahi kuona biashara yoyote ambayo amekuwa akifanya Diamond ambayo inamuingizia pesa. Kwa dhali shale kwamba Fred Vunjabei ni mfanyabiashara mkubwa mwenye pesa kumzidi Diamond. Hao ni mashabiki ambao wamekuwa wakimsupport bwana mkubwa Fred Vunjabei na kumchana makao bwana mkubwa Diamond kwamba hawezi kumfikia Fred Vunjabei kwa hiki ambacho kimeendelea kutrend kwa jamii ambayo imeanzisha mzee mzima Mwijaku. Sasa baada ya yote bwana, baada ya hizi futa ni kuvute, siku ya leo kupitia kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja kitu cha barabara chuki Tanzania, mzee mzima Harmonize bwana ambaye ni CEO wa Konde Music already ameingilia kati ile swala na kumchana makao bwana mkubwa Diamond kusema kwamba Diamond bwana hana hela ya kumzidi Fred Vunjabei, na ameunga mkono kile ambacho amekizungumza bwana mkubwa Mwijaku kusema kwamba pesa za Diamond ni pesa za kelele tunayo. Kama tunaofahamu ni kwamba mzee mzima Harmonize bwana na bwana mkubwa Diamond alikuwa na ukaribu sana kutokana na bwana mkubwa Harmonize alisha kufanya kazi kwa bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba alisha kuwa msanii wa Wasafi. Sasa kwa hiki ambacho alikizungumza bwana mkubwa Harmonize alishile kwamba amethibitisha kwamba Diamond ana pesa kwa sababu anamfahamu vizuri na wameshakaa muda mrefu na anamjua kila kitu bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo kwa hiki pia ambacho alikizungumza bwana mkubwa Harmonize alishile kwamba tunaungana na wale mashabiki ambao wanaozungumza kusema kwamba pesa za Diamond bwana ni pesa za kelele tu, kwa kwamba hana pesa za kutisha, ndio maana amejawa na kelele, kwa maana kwamba mtu yote mwenye pesa hawezi kuwa na kelele wala kuwa na bla bla kwenye mitandao ya jamii. Dhili shilo kwamba pesa huwa inajionyesha, kwa sababu Diamond hatukwahi kuona biashara ambayo amekuwa akifanya bwana mkubwa Diamond zaidi ya Fred Vunjabei. Kwa hiyo kwa hiki pia ambacho nimekizungumza bwana mkubwa Harmonize, dhili shilo kwamba Diamond hana pesa kumzidi bwana mkubwa Fred Vunjabei ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana hivi sasa kwenye mitandao ya jamii. Kumekuwa kukiandika kwa hizi stories za bwana mkubwa Diamond na bwana mkubwa Fred Vunjabei ambazo amezianzisha mwenye bwana mkubwa Diamond kwa kusema kwamba ana wazo la kuwa tajiri namba moja duniani, na bwana mkubwa Mwijaku kuliingilia kati ndo swala kumchana makavu mzee mzima hapa namzungumzia Diamond kumwambia kwamba hana pesa ya kumzidi Fred Vunjabei. Na tuliona Fred Vunjabei bana aliingilia kati ile swala na kumwambia Mwijaku ya kwamba astop hicho kitu ambacho amekuwa akizungumza, kwa kwamba asiwe anamhusisha kwenye masuala yake ya kipumbavu na brand yake ya Fred ya Vunjabei Tanzania nzima. Kwa hiyo dhali shule ya kwamba utawa bana hataki kuleta tambo hizo za pesa kwenye mitandao ya jamii, na ndio maana bwana mkubwa Mwijaku aliomba asimame mara moja juu kwa ambacho amekuwa akizungumza. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Fadlibo Media, ni cha kuzungumza juu hiki ambacho tunasogezea. Unadhania kwamba ni kweli Fred Vunjabei ana pesa kumzidi bwana mkubwa Diamond, au unahisi kwamba ni kweli Diamond ana pesa kumzidi Fred Vunjabei? Em, drop your comment kwenye comment section juu ya hao, ili bwana unahisi kwamba ni nani mwenye pesa kumzidi mwenzie. Baada ya ku drop your comment hapo chini juu hiki ambacho tunasogezea, tutapatana kwenye video. I hope enjoy, tufikia fam ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vingine kale ambapo kuna trend Fadlibo Media, ambacho naomba tu nikuendelea kusali nasi kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of our artist Andrew, the most expensive reporter from Fadlibo Media. Back in our see for more updates.